Maisha bila kutubu inafungua milango ya jehanamu ndani yako. Kifo ni faradhi. Ukikifikiri utakikimbia. Ni sawa na mtu anayemkufuru Mwenyezi Mungu. Maisha yanapokwisha, wewe jua kuwa Mola kataka. Nyunyizia uhai wa maisha yako kwa maji ya toba. Hata siku moja Mungu hajawahi kuchoshwa na toba. Mara zote yuko tayari, anatusihi, anatuita tukafanye toba ya kweli, tukaanze naye upya. Likey.